كل جزر القلعة. Kuloto ulipua wende zako. Kuhone ye, ya nzali wa wandu na mnaila wa yari hirao hanzi ya namu. Mujisoko wali, ina matonga jibi wa upeni. Shaka kujani kwa ruhu sabu mrenge, mafalani. Namu, kumona, madame matonga wa vanu, kanaka kagalia. Shaka uti dainizi harumu mangali watena. Maalamu tume sallallahu alayhi wa sallamu habiali ukaya, Hamba al-nadhratu al-ula alayka. Hamba le tujo la handani. Bu Ali, al-nadhratu al-ula lak. Hamba le tujo la handani wa rujema na mshe. O mwenenzi ya ni ya remema kia jiahe ya defize zengile ya vaye zenguweza ki seksi zahe. Basi ilo, lak. Ilo kutusami hilo. Shani la handani. Wa thania, ama ka urudisi na urudu kazema soka la vila, yonlo kamo tuandishi wa ilo. Alika ilo kamizi mwujo wanjishia manana handani kuja venza. Ila handani kuja venza, ila vili. Ilo kwa vili usise? Usise mwato wati. Na. Shaya umelezo ya ujinika hoja ila jinike nafasi yao. Shamyezi mwuswana wa taala hajoka ujo hangala kwa handani ulu usise mwato wati ya. Zuni zowa, wangiru. Nusila mwa, waha. Haukayabanu kuduangalia maasi tena kuduangalia maasi haku huu yofishe macho na mnani akili tena yuzu hawaki haini mda jidaimisha nahangalia maasi haku huu na ushudia maasi na uparticipar manguweza lo maasi yomenya akili ariyo uzu sema tuharaki al-imamu Shafi'i radiyallahu anhu haka ujulihani ya wakataka usuma wakataka mnaijana akaujuliani ana suratu al-hifzi kauluhi fadhi haraka na mshafi kat ani huturenge yeshio jau yangalie na hasa sasa ikanze harumu mungu wa basi mungu mosi ku imamu shafi akahela honziani halafu le disulah lila lirem harma mwele zamru mshi halafu baada bala baada hanushi woni kuindwaya kanzai mwishiliye kajajua angutobewa imamu shafi ila kajabenza chaila ni itroja antisida na mnenu surprise na mnenu alafufu ndiwa mbokaya badile uku tia mandawe na ungu kutujua sumezi nrozaho e kujafanya maasu ala mtuwe shiria katifanya maasu njafanya maasu kwa kujafanya maasu ngeza bari hinduwa bari mnyezi mungu tujo kisomu na wewe mdukao Mwenyezi Mungu hauni kadhaka una akili na hifdhi na jau na jau na jau na jau. Angalia anafanya revise ya journey ya usiku yao afanya rejeze kaseti waangalie zenozo zipi za leo pia waangalie. Kule kaseti yao. Halafani sana ndio kasi ya fikira tishana ndio. Unakuja shioni imetu yangu yanu ya remme harma mole za mrumzaje. Ndoni unzi ambavyo jauti. Simama. Wewe wala kwa Sheikh Wahi Mbukaya yule maana wabaliliwa elimu ya Mwenyezi Mungu. Yule maana Mwenyezi Mungu yabaliliwa elimu kama asi na elimu zoka zidungani. Kikiriwa kama na shuoni na hunusa nanga una mijazo yao bavuni ngondelo niyo. Ila humpinishi. Kuna udo kama na shuoni na udo kana plaisir zao na gusi ha na uhea na penda hula na usiha la bwani na ulugo za tarabu za handsome didi mash na kuna ukini. Na bangu imma abunzima joka umema na nyayo. Na khalafu atungu kasida shi'ri ya hahe hamba shakautu ila wakii su'a hifzi tishtaki ya fundi wangu udziro hifadhi fa arshadani ila tarki almaasi hanukoza ukaya nibeuhe maasi wa akhbarani bi anna alilma nurun hanabia ukaya ilmu ya Mwenyezi Mungu unumanchi mwema ya ilmu ya Mwenyezi Mungu inunuru wa nurullahi la yuhda li asi ni nuru ya Mwenyezi Mungu yake unishia mndumndenda naye mustahil Mwenyezi Mungu baka wattaqullaha wa yuallimukumullah namre Mungu mungu msemesana kakutura Mungu na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kanaurenda kanofu sumes na
ويسألونك وعدم غزيس يا محمد نعم قالي كذي أبي أنا سؤالي سوي يسألونك ويسألونك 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 وعدم سؤال يا محمد عن اليتامى يعني إذا مالي زهما يتيما ولونيزو إذا مالي زهما يتيما وكايا هين مريا لمالي يتيما يا با فلا تولا إما يعني ما هيا يا همر وجهنم نزم غبك يا الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا وركان ورغ حمية إذا مالي زهما يتيما هاو ظلمي فجاو وتنغو زمية بس ونرواو وتنغو كولا أمر وجهنم وسيصلون سعيرا وولاو أرني ومجيه وجونجي أرني ودولا أمر وجهنم بس نزم سبحانه وتعالى ها سيسي آية همكا ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن ولا تقربوا نسيكم بيه من السلام مال اليتيم نسيكم بيه إذا مال زهما يتيما إلا بالتي هي أحسن بعد كم نسيكم بيه هو زحفظ بعد كم نسيكم بيه مال زيلا وحفظ يزو وما يتيما يالا وشيشيها توجوها انقوها وجوها نيك هو فنيلي بيه شر donc les chia maliamati ma uyarenga uyatume wa walwatiti halafika wasawa hu ujua nikiza maliza hao hatta idha anastum minhu rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum ikamsa muhisa kawa na mayatima wasawa nguha na mwani kize maliza hao wajishishi wao shakanga watiti na mwazingarili mwaka tu wangu miyama alikimtiti basi wakati ayi ni yasiha وكبعض يا مصحابة وركنا مالي زي ما يتيما بس رنزوكا تيو ولوا ديستنج ورنج مالي زي ما يتيما وهنتي بالي ورنج زهاو وهنتي بالي هلا فوا لوكا زانا وكا واتيل شهولا شدونجي يا مالي يا من يتيما واتيل شهولا شدونجي يا مالي يا من يتيما شيء كوزيرو هكا غوني يتيما غملير نيتيما غينا مالي بلا يا شيواي Nunga sinanza. Jabuka na upo mahandura hali. Asriyabu, namla kujeleza ukaya ya. Ya wati zikurubi mali, emali yu. La, tinina mali. Nuka na mjujo ya rumi ya shahu adilifu. Eka kutina wa mrumilia, mjurengesha hahe, urene, mrumilie, unembrabu baha wa mlelo. Cha utifanya msajaja. Yudo shazilo, waka utirengele wao, kumdhulumu. Manala kulihali. Kana ina milioni za mapesa kana ina pesa la kana ufaitishi hambayo rahula kama ufanywa adilifu chaka mwanzo urenge udo kopesha mwele jele na tuzo torabuni na upata kula ufanya ujira na uhula costume kali wevaya na uhula juban kali wevaya ndio kayo yoni azilwa mtizurumie halmo msaja jaze mali hizo chaka jana kwa zakange wajibu mrumie ni kwa sababu mshikile mbavu ni maana kama mwezi mgao ni sokaya قل إصلاح لهم خير وبيوكا هو رانجيزي زماليزو هو عديش زماليزو يودو كاين رانو زيتا شونغا قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم إكم تغني هانيا دنينا أو هرمزي لمالي بهاني زمالي زهان نزهاو هو عديفو فإخوانكم وودو أنا ناني أما داني فإخوانكم وودو أنا ناني إكم رانجيزي مالي زهم ناتين kutanganyana ya hao. Shangwa adilisho. Gurengwara limbili harumashita za hao. Gurengari yali harumu ya hae. Tanganya mhulu kilo ansuho ole mpi hamli. Kama timushi. Shauti ya ndema thalani. Mwende urenge rali shuhi. Harumu ya hemna ya tima. Gurengarali mtano harumu ya hao. Habu dhulumu. Shaka na pake maadilisho. Zuri za jumbula uka watu tukhali tuhu. Eka mtanganyi mtanganya. Eza maliza hanyi. Niza hao. Fa ikhwanukum wandu wananyanyu cha na baki wa adilifu cha bazima nzu wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih nizimu juo e wanzu ya rengeze na wanzu ya mimi
Ani Mwenyezi Mungu harumeze malikao ndo mlo hizo hizo. Mwenyezi Mungu ujue kako ni wewe dhamana. Wahe yatima. Eze mali zile wanuzite baraka. Haongo wanuzitie. Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu ujue. Wallahu ya'lamu al-mufsida. Mwenyezi Mungu ujue yemfisidifu wa mali. Mina al-muslih. Ardungu ujue wajawutena ni musulihifu. Ujue mwema. Nemui ujue mwii ne mwema. Mwenyezi Mungu. Ahoti mtatukula ujue utasali ya mwenye. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. ولو شاء الله لأنزل سبحانه وتعالى وأنزل لأعنتكم هذا مسيسا نجيري لو كان حتى وتيكومي أو تيكومي نعم إنجم نزم نوغانزو هذا مسيسا نجيري وكان يمتو أني حتى وتولى بايشة إنسانتين يأتي نوتيلي شام نزم نوغا مسهلي شان أو كان ينيلو يعني كم نزم نوغانزا وكان متيتو هومبا riziki ya mna yatima na wadu umlelo ulezi malizahi yunziro shano kaya nga una haki umdumilie kiasi kau kuna wenda kuna hutia shoro huma jujurul kala.